On the night of October 27, 2023, the county government of Nakuru announced its decision to assume the management of the Nakuru War Memorial Hospital. This facility, since Friday evening, has been under the custody of the county government of Nakuru. What was supposed to be a normal recovery of public land turned into a controversy after questions emerged over the motive behind the takeover, as well as the ownership of the 26-acre parcel of prime land in the city. Ninyi wananchi wa Nakuru, tafadhali. Mimi, munataka nikose kupigania shamba ya nyinyi. You are right. The shocking news about the War Memorial ownership is that they have genuine documents issued by the Ministry of Land extending the lease for further 50 years. So the big question is, why would the governor be seeking to have the title deed of that land? A raging battle which ensued affected the operations of the facility that later grinded to a halt. The standoff has seen the county government and the police accused of disobeying court orders, raising questions around leadership ethics, accountability, and the rule of law. In our premiere episode of The Podium, we set out to look into the intrigues around the takeover as we analyze the situation from an independent eye to establish how important public development agenda was hijacked by local politics. Sisi kama wakaji wa Nakuru, sisi si wajinga. Tumejionea ya kwamba hii shamba ya Nakuru War Memorial iliweza kuingizwa siasa. Hospitali hiyo iliweza kufungwa na majangili, ilifungwa na majambazi ambao inasemekana kwamba walifadhiliwa na viongozi katika serikali ya taifa ile letu la Kenya, aswa jimbo la Nakuru. Tumeweza kujionea wanasiasa mbalimbali ikiwemo wabunge wawili katika Nakuru ambao waliingia kwanza, mmoja akaweza kuweka fence katika ile hospitali, na hizo pesa hata tujui alitoa wapi. Number 2, tukaweza kupata mbunge ambaye alilete vijana ambao tunaita goons ambao wamekuwa wakihangaisha wafanyikazi na watu wasiweze kufika katika ile hospitali. But first, let us put the dispute to perspective. Ile lease yao ilikuwa inaenda kuexpire wakati hule ambapo walikuwa wamepewa nafasi. Mnajua kama wananchi ya kwamba ukiwa na ile hati miliki ya shamba, kuna wakati inafika baada ya miaka 100, kwa sababu wale wenye wamiliki wa Nakuru Memorial walikuwa wamepatiwa ile hospitali kama ikiwa ni ya kibinafsi, ya kuweza kuunda pale hospitali na kuweza kusaidia wale ambao waliweza kujeruhiwa wakati wa vita wakati ule. Na wakati ilipofika 2017, kuna maswala ambayo yalijitokeza ambapo hiyo lease iliweza kuexpire, na basi kutoka pale ikawa ya kwamba wangeweza kurenew, na ikabidi waweze kuenda kwa katika hospitali, kuenda kwa serikali ambayo ilikuwa wakati huo, ambayo serikali ambayo ilikuwa wakati huo ilikuwa inaongozwa na Lee Kinyanjui. Na ndipo waliweza kutafuta mambo ya lease, na wakaweza wakapewa extension ya 50 years kutoka kule Nairobi, na hospitali ikaendelea kupeana huduma za afya hadi wakati ulipofika mwaka uliopita, kama mwezi wa 9 hivi, tulipoona county government of Nakuru ikiongozwa na Madam Susan Kihika waliweza kuvamia hospitali. But why has the county been on the receiving end over the matter? I think the raid at War Memorial was unprocedural. More so, without giving a public notice to that effect, to me it was illegal. And being a hospital that was hosting a lot of patients, giving some fundamental services to the community, the privacy of the patients was not respected. Lakini mpaka sasa hivi, county government of Nakuru haijaweza kukuja na mpango mwafaka kutuambia sisi tukua tunatoa wale ambao walikuwa naendesha hii hospitali ili tuweze kufanya jambo hili na hili. Kwa sababu sisi kama wananchi wa Nakuru hatunge kataa, na hatuwezi kataa wakati serikali inataka kutengeneza hospitali vizuri. How best would the party have handled the dispute? My take is here. The diplomacy could have applied to the entire process. But what we saw actually was a kind of some barbaric act that actually should not be encouraged. Kwamba jimbo la Nakuru liliweza kuingia pale na kuwafurusha ni kinyume cha katiba ya Kenya, kwa sababu sheria ambayo ni Land Act na katiba ya Kenya inasema kwamba kama mtu anatumia shamba fulani ama anatumia ploti fulani ambalo si lake, lile lilopo ni kwamba lazima utaenda mahakama iweze kutoa amri kwamba
huyu mtu ambaye amekalia shamba hili ni mtu ambaye ameingilia pasipokuwa na idhini ya kisheria. Huyu ni mtu ambaye amevamia shamba hilo, na mahakama itoe amri kwamba huyu sio mwenye shamba, na itoe amri ya kufurusha hawa, ndipo za mtu aweze atafurushwa. Kwa hivyo kulingana na mimi, kosa la kwanza la jimbo la Nakuru ni kufurusha madaktari, kufurusha wagonjwa na watu wengi ambao walikuwa katika hospitali hiyo pasipokuwa na amri ya mahakama. Kulingana na mimi, ilikuwa ni kupindua katiba ya Kenya ambayo inasema kwamba uamuzi wa umilikaji wa shamba ama ploti ni ya mahakama. Katika kesi hiyo tuliweza kushuhudia kuona jaji wa kwanza akijiuzulu kutoka kwa hiyo kesi, tukaona jaji wa pili akijiuzulu, kisha tukaweza kuona kesi hiyo ikipelekwa Nairobi, baadaye tena ikapelekwa Nyandarua. Je, hili ni jambo la kawaida? Utagundua kwamba vilevile serikali ya kitaifa imehusika, na kama kuna wahusika wakubwa kama hawa, huenda wakati mwingine kuna wale ambao walitishia maisha majaji, kuna wale ambao pengine walijaribu kushawishi majaji kuamua kesi hii namna hii namna ile. Haya ni mambo ambayo huwa tunayashuhudia wakati tuko na kesi kubwa katika mahakama yetu. Sijasema walijaribu kuwafikia, lakini huenda ikawa ni kwamba waliweza kutishia maisha yao, huenda ikawa ni kwamba kuna wale ambao walijaribu kuwafikia wasaidiwe, lakini kwa sababu tuko na majaji mazuri wakati mwingi ambao hawataki kuamua kesi kwa sababu wameongwa, kwa sababu wamefikiwa, ndiposa unaona mara mingi wanaweza kujiondoa. The dispute has also seen politicians in the county take different positions. The shocking news about the War Memorial ownership is that they have genuine documents issued by the Ministry of Land extending the lease for further 50 years. Sasa fitina ikatoka hapo. Mnajua kuna wanakuaga wanagojea tu aka small gap waweze kuweka kichwa. Mwingine nilishinda hapa kama governor, nikamshinda kabisa, nikawa na over 400,000 akiwa na 200,000. Sasa wameona njia ya kuingia. Hatuwapei nafasi, wagojee mpaka 2027 tukutane tena mundu kwa mundu. Again, how is the dispute going to impact on the future of politics in the region? Lakini wanasiasa wengi hii itakuwa ni jambo la kuwapeleka nyumbani, na wengi kwa sababu wamekataa kusimama kidete 2027, hii msukumo wa Nakuru War Memorial itakuwa ni kichinjio cha wengi ikitukianzia na governor, kwa sababu watu wengi wameumia na hiyo hospitali na wameona vile wameumia. Taraje nini, mvutano huu utaendelea hadi lini, ama suluhisho itakuwa gani mwishowe? Vita vya War Memorial Hospital vitakuwa ni vita vikubwa kama vita vya Armageddon vile Biblia inatuambia, kwa sababu ya wale watu ambao wanapigania vyeti vya umilikaji, kwa sababu tuko na trustees, tuko na madaktari, tuko na washikadau katika War Memorial, tuko na serikali ya jimbo la Nakuru, na huenda ikawa kwamba tuko na maafisa katika ngazi ya juu ya serikali ya kitaifa. Kwa hivyo kesi bila shaka itaenda mpaka mahakama ya rufaa, hiyo ni court of appeal. Najua kutoka hapo bila shaka itaenda mpaka mahakama ya upeo ya juu, kwa sababu ya yale ambayo yanapiganiwa katika shamba hili. And what is the way forward? The way forward is that the leadership that we have in this county must be should respect the direction that has been given by the court. Okay. And if they find that the ruling has not favored them, then there's a higher place to go. There's a court of appeal, and if they fail there, there's what you call the Supreme Court. But if they fail to put their argument appropriately in court, then they should surrender to the fate. Kwa hivyo ningeweza kuambia hao wanasiasa wote kutoka MCAs wetu, kutoka MPs wetu 11, kutoka women rep wetu senator na governor, wote washikane tuweze kufungua ile hospitali, kwa sababu pasi hivyo nawaambia tutafagia kutoka chini mpaka juu, kwa sababu wananchi wameumia na watu wengi wanakufia kwa barabara, na hatutakubali kama wananchi tuendelee kuumia tena. Ila ambayo ningesii serikali ya jimbo la Nakuru
wala ambao pengine wako na nia katika serikali ya kitaifa waangalie mahitaji na matakwa ya Wakenya wao ambao wanakaa kwa Nakuru, ambao wale ambao wanaishi katika Nakuru ambao wangehitaji matibabu katika hospitali hii ya War Memorial. I have been your host, Joseph Openda, and this is The Podium.